Leo, Losiku, Yesimbu, Yasisa, Svadizat, Eshevadishazi, Yamokaya, Leo, Losiku, Siku, Fahali, Wahu, Mad, Yanawawo, Shekao, Shakina, Muji, Yede, Aruba, Shekao, Shakina, Ikofia, Owanahai. Wamoka sika tsuru wa mungu shaga tsiko kishishia wasi na saini na mjomba wamoka ya yejahazi inu inu ya hatu mbaya hao Muri bahali Usfahamada Wahamada Wode mungu Yabale chasinu yendao Gabo Ebeda muri bahali Wawangwa tulomfufuni Aka mumbaya hao Rikan bisa hirimu Ya usfahadi Wadahoni Ya usfahamada Nadi Hasani Waje Wawone Ukaya Yusufa Zaya Natsena Yusufa Zaya Yesi mbuna wajelie Hena wakati Wazo Badia Waje Hoja wera galia Kami yesi mbuna wendi Anta Wazo nabi fatiha Wangalizi watukufu wa hepa jamde ni neuzu Wakazi mlio hundani, wakazi mlio wanzerika ya haruma aledaho Lahi mwenye si Sidahamada ulu Habela Ulio papa zaheri Nani mwenye si Yusuf Hamada wekao Doa nruwali hoda honihunu Mwa hewenza Usini mvuli wa mze wa hatu muriba Wakandeli ya legumwe la hirimu la imanya si Isufa aha Isufa alimadi ngruese shesimu shesufa Afari Yabuwa tukufu rika na takariban Wandu mengo shenda wekao waka ya harumali la holinu Waka ufuturu legumwe la hirimu Mwamba ni mkaya Legumwe la hirimu lirendi hafarudhi Yo farudhi Hena mdu wekao nguroho haruma Yenzi ya kuna mji Yendi haruma yenzi ya kiungu baba Mungu wa hivenza yu wajibu ya upihale gumula hirimu Haula he hirimu ya hukaya Na mzingare hirimu Basi ngari logo juyu Rangaru wa logo juyu Ya wange Ika ya wajibu ya umonesani Ya umunjulizani Iza kaya Zizuha Nasi ngari juhu mnukani wajawa wa ukumbi wa hibwana harusi woi Yusuf Alimadi Au Yusuf Hatwari Ujoka hendelea haruma Au mjuambeni Rangudo vosa ya kume Ya wangalizi watukufu wa hepa jambeni ne uzu wanyanyasi mlio hundani wanyanyasi mlio wenze ika ya falu ya umanisiani ya ukaya rika ya hawande kumwe nasi shuhuli upaba piriho pupa zenongozo tipia zendele ya harumale da hula ya mwanyasi sida hamada nani mwanyasi yusufa weka odo wa baba waluhuda honihunu utini mvuli wa mze wa hao mwiba ya wangalizi mdudunga wa harumaza kanata za hedunia hata mpakanda yavo weze jamaa pia salamu wa ila liqa ngarjuhu nana haruma zinyakati zatu sijao